Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillahi wa ba'd. Ndugu katika imani, baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa nilipo niko sehemu ya Kaloleni Giriama. Nimekuja leo sehemu kama hii baada kupata amana kutoka kwa ndugu yetu mpenda khairi, na muombe Allah tabaraka wa taala muafikie kila la khairi. Hichi mnachokiona ni amana ya chakula, na amana kama hii ni ya wajane kumi pamoja na madarasa mbili za mayatima. Wajane kumi kama hawa ni kwamba chakula hichi kiwafikie wao pamoja na madarasa mbili boarding ambazo kwamba za mayatima. Kwa hivyo dua zenu inshallah, hapa tuanza sisi shughuli yetu kwenye kugawanyiza vyakula kama hivi. Na ndugu yangu uliotabaruk kwa chakula kama hichi, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri, na haya uliyofanya Mwenyezi Mungu akuwekee katika mizani hasanati yako siku ya kiyama. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbi salim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. وبارك فيه هادينا بعون الله قد صرنا ودعوى الخير تهدينا نزيل البؤس بالأمل ونمسحه بأيدينا نزيل البؤس بالأمل ونمسحه بأيدينا ثمار الخير دانية. نعم ndugu katika imani, hapa nikiwa niko kwenye nyumba ya kwanza ya wale wajane kumi, mfikishia amana kama hii, na hapa ndipo mahali anapoishi, ndipo nyumbani kwake. Kwa hivyo karibu sana mama kwenye kupokea amana kama hii. Naam. Bismillahirrahmanirrahim. Nashukuru sana kupata msaada ambao utanisaidia kuchukua kama muda kiasi na mimi na watoto. Nashukuru katika hiyo idara ambayo imejitolea kusaidia hawa wajane. Mungu awabariki, awajazie kila laheri na wafungulie milango ya baraka na kesho ahera. Mwenyezi Mungu ajalie pepo. Shukrani sana, ni shukrani za dhati zatoka kwa mama mjane kwenye kupata chakula kama hichi. Ndugu yangu, tunamuomba Allah tabaraka wa taala aitakabali dua kama hii, ufurahike wewe na vizazi vyako fi dunia wal akhira. Hivi sasa tuaenda kwa mjane wa pili. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alal ihsani najtami'u wa narwi ajmal al ibari wa naqdi sa'atan fiha nu'idu tadhakkur as-suwari. Alal ihsani najtami'u wa narwi أجمل العبر ونقضي ساعة فيها نعيد تذكر الصور. نعم ndugu katika imani, nikiwa niko kwa mjane wa pili kuja kumfikishia amana kama hii. Jane mwenyewe mwamuona nyanya yetu, bibi yetu, ambaye kwamba hali yake sote twaiona. Kwa hivyo nimekuja kumfikishia naye amana. Karibu sana nyanya. Naam. Haya. Nashukuru sana nipatia vitu kama hivi. Mungu nipe heri nipate tena. Mungu mbariki aliyeleta. Shukrani sana bibi, ni shukrani yake na dua kumwombea aliotoa chakula kama hiki. Kwa hivi sasa tuelekea kwa mjane watatu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum
wa rahmatullahi wa barakatuh. Aidina nuzilu al-bu'sa bil-amali wa namsahuhu bi-aidina thimaru al-khayri daniyatun quduru. Naam, ndugu katika imani, nikiwa niko kwenye nyumba ya mjane watatu kuja kufikisha amana kama hii. Karibu sana. Nashukuru kupata amana kama hii, Mwenyezi Mungu awabariki. Shukran sana. Kwa hivi sasa liobakia ni sisi kuelekea kwa mjane wa nne. Wabillahi taufiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.